at this one. Eh? Linda cover a wedding dress. Like, why, Mumbus? Why? I why? Like it better than you did. Ah! So kujidanganye. Ayaye. What? 6 years later. Nina mtoshe. Utava yu siku ya harusi yako? Amen. Hallelujah. I hope itakuwa out of fashion. Haitakuwa out of fashion? Yani, hebu toa uirudishi huko kwenye umeto. Ai, nitayacha tu kwa bedroom yangu. That in 15 years time ni kujitu. Bye.